beaucoup ni get up pia mwenzako get up yani kufanya ni kwa Kiswahili ni kusema ni simama. Kitabu cha Mark kinaandikwa na Mark. Mark is the author. Now is driving information from discussion of Peter, who was his interpreter. Mark ni mwandishi wa hiki kitabu na anapata habari hizi kutoka kwa Peter, ambapo alikuwa anazungumza matendo haya na alikuwa ana drive hiyo information kutoka hapo. Na inaaminika ya kwamba kiliandikwa AD 63 na inasemekana ya kwamba kiliandikwa in Rome. Kiliandikwa kule Rome. Lakini watafsiri wengine wanasema kiliandikwa kule Antioch. Theme ama jambo kuu la kitabu hiki ni kwamba Jesus came preaching the gospel of the kingdom in Mark chapter 1 verse 14. Bwana asifiwe. Yaani Yesu alikuja kuhubiri ujumbe wa ufalme wa mbinguni. Alafu the book has 15 chapters and 662 verses. The book has 15 chapters and 662 verses. Kabla hatujafikia pale ambapo tumesoma, nataka nikuonyeshe mambo kadhaa ama kazi kidogo ambazo Yesu Kristo alikuja kufanya humu duniani. Nataka tuelewe ya kwamba dunia ilikuwa imeharibika. Watu walikuwa wamemuasi Mungu. Kwa hivyo Mungu akasema hawa watu watanirejea kwa njia gani? Akajaribu kutumia manabii lakini ikashindikana. Akajaribu kutumia watu mbalimbali lakini ikashindikana. Akasema nitamtuma mwanangu wa kipekee. Aende duniani azaliwe, afanyike mwanadamu, akuwe na mwili wa kibinadamu, akae aishi maisha ya kibinadamu, alafu mwishowe atasulubiwa na wanadamu, afe msalabani, alafu aziokoe dhambi zote za ulimwengu. Bwana asifiwe. So when Jesus came, he had a lot of power. Alikuwa he had power over nature. Tuelewe ya kwamba pale ambapo pastor alisoma asubuhi, Yesu Kristo alipokuwa anaenda kule Gerasi, mawimbi yalianza kuvuma. Hata watu walikuwa tayari kukufa, lakini Yesu akasimama akasimamisha. He had power over nature. Bwana Yesu na asifiwe. He had power over hungry, yani alikuwa na nguvu juu ya njaa. Watu walikuwa wengi wanatembea, watu karibu 5,000. Watu wakaja wakamwambia Yesu, sasa wanafunzi wake anamwambia watu tunawapea nini? Na masaa inaelekea kufika. Yesu akasema kuna nini? Kulikuwa na kijana mmoja na mikate 5 na samaki 2. Imagine mikate 5 na samaki 2, watu 5,000 wakashiba. Hata mabaki kabaki. Wakabeba. Bwana asifiwe. Wakati unaonanga wa mama wakibeba, hiyo tabia ianze kitambo sana. Kwanza in the book of Genesis, when Eve alikula hiyo tunda alafu akabeba. Unajua yeye ni aliacha. Hata rogoja hapo akabeba, akapeleka. So ni mambo ambayo wako. So Jesus had power over hunger. Alikuwa na nguvu juu ya magonjwa. Bwana asifiwe. Aliponya wagonjwa wengi sana. Yaani power over death, kifo. Lakini Lazaro walikuwa amelala kaburini siku 4. Lakini Yesu alipofika kulikuwa na mabadiliko. Wafu walifufuliwa tu. Bwana asifiwe. Nataka tuende haraka sana. Kuna hawa watu 4. Biblia inasimulia ya kwamba pale ambapo tumesoma, Yesu Kristo akaingia kwa mji ambao unaitwa Capernaum. Na hii sio mara ya kwanza Yesu anapofika mahali hapa. Inasemekana kwamba alikuwa amezoea kukuja kwa mji huu. Lakini wakati anapokuja, umati ni mkubwa sana. Watu wengi wanamfuata. Wanafuata wasikie huyu mtu anasema nini. Na Yesu anapokuja, haendi hekaluni, anaingia kwa nyumba ya mtu. Hata kunakuwa na ushirika wa manyumba. Tena hao watu walikuwa na
ushirika wakakuja kwa nyumba ya mtu mmoja wakajaa ndani. Yesu akawa anafundisha neno na kukakuwa na watu wengine watu wanne wakakuja pamoja wakasema ya kwamba tuna rafiki yetu ambaye amepooza ambaye ni mgonjwa na leo kuna uponyaji. Yesu akafika hao wakasema siku ya leo rafiki yetu lazima apone sema wakajikusanyika wakakuja pamoja wakasema kumepatikana na uponyaji. Hatuwezi acha rafiki yetu lazima apone. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Wanasema ya kwamba walikuja kwa pamoja na kwa umoja. They came together in unity. Bwana asifiwe. Walikuja pamoja na kwa umoja. They had sober minds. Walikuwa na akili timamu. They had unity. They had love. They had patience. They had peace. Bwana asifiwe. Hizo ni characteristics zao jamaa. Walikuja kwa pamoja. Ni marafiki wazuri kwa sababu mtu huyo alikuwa ametengwa. Ilisemekana ya kwamba ukiwa na magonjwa haya unaweza kuambukizana. Kwa hiyo mtu huyo alitengwa, watu hawakumsongea, lakini hao marafiki wanasema ya kwamba lazima tumsongee. Huyu ni mwenzetu, hatuwezi kumwacha. Yesu asifiwe. Amen. Nabii Yesu mkono. Bwana Yesu na asifiwe. Amen. Bwana Yesu na asifiwe. Amen. The Bible says wakakuja pamoja wakaanza majadiliano wakasema watu wamejaa kwa milango hakuna nafasi kwa madirisha hakuna nafasi watu wamejaa tutafikaje kwa Yesu nataka nikupatie majina ya watu wanne. Jina la kwanza ninamuita encourager akawatia moyo akawaambia ya kwamba licha kwamba hakuna njia akawaambia ya kwamba licha kwamba watu wamejaa licha kwamba kuna umati pasipo na njia Yesu anatengeneza. Yesu anatengeneza. Yesu anatengeneza. Yesu anatengeneza. Yesu ndiye njia. Njia, njia. Yesu ndiye. Weka mkono wako pamoja. Nasema Yesu ndiye njia. Njia. Yesu ndiye njia. Njia. Oh, Yesu ndiye njia. Njia. Yesu ndiye njia. Njia. Nasema Yesu ndiye njia. Njia. Yesu na asifiwe. Yani akawaambia hata kama watu wamejaa tumtumainie Jehova maana pasipo na njia atatengeneza. Yeye anatengeneza. Alituambia asubuhi wale wa jamaa walipanda kuna maji kando kando kuna milima yule kuna adui hakuna pa kwenda. Lakini hapo kwa maji tu, hapo kwa maji tu, haya hapo naona, hauwezi endelea, hauwezi endelea. Kuna njia, kuna njia, kuna njia, kuna njia, kuna njia, kuna njia. There is a way, yuko njia. Bali ambapo unaona tu hapo mwisho, ati huwezi endelea, kuna njia. Ninakutangazia leo katika jina la Yesu, Yehova tengeneze njia. Pokea hiyo njia katika jina la Yesu. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Kuna njia. Kuna njia. Kuna njia. Nitume, nitume, nitume baba, nitume, nitume, nitume nami nitaenda, nitume. Weka mkono pamoja. Haleluya. Tumeme, tumeme, tumeme,
wa pili akawaambia ya kwamba yeye alikuwa mkalimani an interpreter, akaanza kutafsiri akawaambia ya kwamba yes hapa watu wamejaa lakini kuna njia juu. Bwana asifiwe. Kuna njia wapi? Ambia mwenzako kuna njia huku juu. Kwambia kuna njia huku juu. Yakobo akaota anaona malaika wanapanda juu, wengine wanashuka. Wale malaika ambao walikuwa wanapanda juu ni tofauti na wale walikuwa wanateremka. Walikuwa wanateremka wanakuja kumtia moyo, wanamwambia ya kwamba usikufe moyo, safari ni nzito, kuna maadui, kuna mitego, kuna vita, lakini usikufe moyo. Simama imara. Bwana Yesu nasifiwe. Anasema ya kwamba kuna njia huku juu. Yes. Kuna njia huku juu. Alafu anasema Yesu ndiye njia. Yesu asifiwe. Amen. Yesu asifiwe. Amen. Jeremiah chapter 33 verse 3 inasema ya kwamba niiteni nami nitaitika. Nitawaonyesha mambo makubwa, mambo mazito, mambo magumu msio yajua. Yesu izomi. Akawaambia kuna njia huku juu. Because of time, rafiki watatu na yeye alikuwa mtu ambaye anamuita a visioner. Visioner ni mtu mwenye maono. Visioner. Wa kwanza akawatia moyo, akawaambia lazima tutafika. Wa pili anawaambia kuna njia huku juu. Wa tatu na yeye anasema hatuwezi, hatuna mabawa, hatuwezi papa huku juu, tutaendaje huku juu? Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Na ndio rafiki wa mwisho ambaye ni wanne ninamuita Seremala Carpenter. Yeye akasema nitaunda ngazi. Nitaunda nini? Ngazi. Nitaunda ngazi. Nitapanda mimi, nitatangulia. Niende nitoe dari moja. Dari ulikuwa nafikiri mabati. Niende nitoe dari moja. Alafu tutatumia kumteremsha huyo jamaa. Alafu baadaye mimi nitajenga. Sababu hii ni nyumba ya mtu. Bwana asifiwe. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Akasema mimi nitatangulia, nitajenga ngazi. Na hii ngazi haitakuwa ya kawaida, itakuwa kubwa kwa sababu itabeba watu wanne pamoja na mgonjwa, watu watano kwa safari moja. Alafu mimi nitaenda nibomoe bati moja, alafu tutamteremsha. Na tuna imani atakapoteremka apatane na Yesu. Tuna imani Yesu ataponya. Tuna imani Yesu ataponya. Nataka nikuambie, ukimsongea ukiwa na magonjwa, unapomsongea yeye anatenda. Yesu anatenda. Akapanda, akaenda akabomboa. Alipobomboa wakamteremsha. Yesu hakuangalia yule mgonjwa. Come on. Hakuangalia yule mgonjwa. Aliwaangalia waliokuwa wanateremsha. Akaambia mwenye kupooza, imani ya wale, imani ya wale imekuponya, imekuponya, imekuponya. Akamwambia ondoka, simama. Jitike gari lako na uende. It has come a time. Tumekaa mahali pamoja, tumedharauliwa. Umefika wakati wa kuinuliwa. Umefika wakati wa kuinuliwa. Bwana na kuinua. Sema haleluya. It has come a time. Yule jamaa alikuwa amedharauliwa.
leo watu wangu wanamsongea, watu wangu wanamkaribia, lakini Yesu anamwambia umefika wakati hautakaa hapa tena, hautaishi hapa tena, hautakaa hapa tena, hautalala hapa tena. Hautalala hapa tena. Inuka sasa, inuka sasa, inuka sasa. Yesu anakuita. Inuka sasa, anakuita. Yesu asifiwe. Patia Yesu sadaka ya makofi. Patia Yesu sadaka ya makofi. Patia Yesu sadaka ya makofi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia, na kulikuwa na watu wengine walikuwa wanajiita wanasheria. Wao wakasema, huyu anakufuru, inakuache, anasomea dhambi. Yesu akawaambia, lililo jema ni gani? Kumwambia mwenye kupooza, inuka uende, ama umwambie dhambi zako zimesamehewa. Yesu asifiwe. Amen. Yesu mkono, Yesu asifiwe. Amen. Lakini Yesu akaendelea hapo chini, mstari wa 11, akamwambia yule jamaa, wewe kupooza, inuka sasa na uchukue godoro lako na uende. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio ninaleta ujumbe siku ya leo ya kwamba Mungu anatuinua sisi wote, hata kama tumekaa tu pale chini, hata kama hatuna kazi, anasema leo inuka, jitwike godoro na uende. Kwa sababu gani? Ana mipango mizuri, ana mawazo mazuri, ana mipango mizuri siko mbele yako. Inuka sasa, inuka sasa, inuka sasa, ana mipango mizuri. Bwana Yesu asifiwe. Acha niimbe, Yesu ameniokoa. Acha niimbe, Yesu ameniokoa. Elia. Elia. Yesu ameniokoa. Nasema acha niimbe, Yesu ameniokoa. Mjukuu wa Saulo, huyu kijana
alikuwa amesaulika sana. Yeye ndiye alikuwa amebaki. Jamii yote ya Saulo ilipoangamia, yeye ndiye aliyebaki. Daudi anasema kwamba Samueli wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 9 hapo anasema, je, palisalia mtu mmoja katika nyumba ya Saulo nataka kumtenda haki? Palisalia mtu mmoja. Ziba anasema ya kwamba kuna kijana mmoja ni kilema, kilema wa miguu, hawezi kutembea. Mtu aliyedharauliwa, mtu aliyedharauliwa hawezi endelea. Anasema ya kwamba hawezi kutembea, ni kilema wa miguu. Lakini Daudi anasema endeni mulete, endeni mulete. Haleluya, haleluya, haleluya. Yeye anasema, Simba anasema ya kwamba anakaa mbali, anakaa Lodebari, na Lodebari ni mbali na Yerusalemu. Kwa njia ingine anasema huyu mtu hatuwezi mpata, hatuwezi kumfikia. Hata kama unataka kumpatia kazi ni kilema, ai, hawezi fanya kitu, ni kilema tu, anatembea na miguu. Lakini Daudi anasema nendeni mkamlete, nataka nimkumbuke. Si anakuja Mefiboshethi. Daudi anamwambia utakula kwa meza yangu. You will eat with me. You will dine with me. You will dine with me. Utakula na mimi. Utakaa na mimi. Na mashamba yote yaliyokuwa ya baba yako ninakurejeshia. Asubuhi ya leo vitu vyetu vilivyopotea, mali zetu zilizopotea, Bwana anarejesha, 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 watoto wetu waliopotea, Bwana anarejesha, Bwana anarejesha, Bwana anarejesha. Jehova kurejeshe katika jina la Yesu. Pokea neema hiyo na ikufuate. Wiki hii Bwana anakutenda mema. Jehova anakuinua tena. Ile hali ambayo umedharauliwa, Jehova anakusongesha. Hatua nyingine, Jehova anarejesha. Kazi iliyopotea, magonjwa yanayokutesa, Jehova anakuinua tena. Jehova anakuinua tena. Wewe ambaye unaonekana ovyo, ustahili machoni pa wanadamu. According to Joel chapter number 2, we are claiming God, whatever was equal, Jehovah Narudisha, Jehovah Narudish. Uribazanda la ba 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 ba. Yeah. Ako api yule atakaye sema nimeteseka vya kutosha, nimedharauliwa vya kutosha. Leo ni wakati wangu wa kuinuka tena, maana Yesu yuko hapa. Leo ni wakati wangu wa kuinuliwa tena. Kuna kuinuliwa tena. Wewe ambaye unajihisi mnyonge, Yesu anakuinua mara tena. Wewe ambaye unajihisi hauwezi, muda umeisha, kuna kuinuliwa tena. Jehova kuinua kwa jina la Yesu. Jehova kuinua kwa jina la Yesu. Baba wewe ni mwaminifu. Yesu wewe ni mwaminifu. Baba wewe ni mwaminifu. Mtu inua sauti yake mbele za Bwana, akaambia Jehova, ninaomba uniinue tena. Unapojua
Yes, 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 yes